yani uweze amini jinsi gani ninavyokupenda. Kila siku napofanya mambo yangu lazima nikufikirie wewe. Kwa hiyo naomba unikubalie, kwa sababu bila wewe sidhani kama mimi naweza nikawa mkamilifu. Nakupenda sana dia. Yani kwa uvumilivu ulionionyesha tangu mwaka jana kakangu, na mimi nakupenda. Ila nilikuwa nataka nijue tu ni jinsi gani unavyoweza ukanichezea. Ila umeonyesha moyo wa uvumilivu, na mimi niseme tu kiukweli mimi nakupenda. Ila naomba usije ukanitenta, nitaumia. Yani mimi nisha kwambia kwamba siwezi nikafanya kitu chochote kile pasipokuwa na wewe. Na wala siwezi nikakutenda kwa sababu itakuwa nimetendea maisha yangu mwenyewe. Mimi nakupenda kutoka moyoni na wala sitakuja kukuacha. Jamani kaka, maneno yako yananitia faraja. Haya, mimi nimekubali. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way. Mwanangu wezi amini, yule demu sika kubari kuwa saizi nishapata mchumba. Sasa mwanangu saizi nazidisha speedi ya kazi. Kama nilianza nayo speedi namba moja, yani saizi naenda speedi namba 50 ili mwakani nichukue jiko. Mwona, yani mi kama zile ratiba za kula kula, zile ratiba za mambo mengine mengine zote nakata. Natafuta mali, natafuta pia hela za kumlisha bebi. Surajua saizi sisi ni vijana, surajua Hapo mwanangu, mimi nimekusoma, nimekusoma parefu. Lazima ujinyime mwanangu, lazima utafute mali, lazima utafute hela ya kujengea. Yani mwangu mimi nimekusoma. Afu jamani, mstarabu bala. Yani binti naye akiwa mstarabu mwanangu, mnatoboa maisha yani mwaka kesho tu baada ya kuana mnatoboa hapo hapo. Ah, mbona uhakika mwanangu? Yule binti kwanza ametulia, yani sio binti wa mambo mengi. Kwa hiyo pale kutoboa uhakika pale umeona. Yani mfano mimi leo nimekusanya kama nimekusanya 25, majuzi nilikusanya 10, harakati harakati ni vipi mpaka leo na 50 umeona. Kwa hiyo nikiendelea kukusanya mpaka mwakani mwanangu, itakuwa tayari na hela ndefu umeona. Mara pap mali hizi hapa, tumeoana, tushajenga nyumba, kila kitu hapo umeona. Kwa mwanangu, tumuombe tu Mungu mwanangu. Ila mwanangu, kwa kuchagua mwanangu, mwanangu mimi nimekupa saluti. Lakini kama ulivyosema sio mbaya. Ila mimi naamini mwakani lazima mtogoe kaka, ni lazima. Sindo huyu hapa mwanangu anapigia simu. Hebu tumsikilize kidogo baby wetu. Alo baby. Salama kabisa baby. Sijui hapo mnaendeleaje? Nashukuru sana kama mnaendelea vizuri. Niambie baby wangu. Sasa baby, nilikuwa naomba hela nikasuke nywele, maana zimekuwa ndefu. Alafu nilikuwa naomba na hela ya dina, maana da, nimekumbuka chipsi. Kumbe ni hilo tu baby. Kwani jumla ya pesa ya kufanyia hivyo vitu vyote ni kama shilingi ngapi hivi baby? Hebu nitajie jumla kwanza alafu niangalie nafanyaje. Ile ya kusuka pamoja na kufanya weaving hapa kwetu wanafanyaga bei rahisi, ni kama 1,050 tu. Alafu chips, kama unavyojua baby wangu, chips ni 2,000 tu. Kwa hiyo naomba nisaidie sana baby wangu. Okay, yeah. 1,050. Okay. 1,052 pamoja na ile ya chips. Yeah, basi haina shida baby. Ngoja niangalie utaratibu hapa nafanyaje, alafu nitakupigia simu. Asante sana mai wangu. Mwa. Ondoa shaka kabisa bwana. Mwanangu, mbona kama nimesikia vitu vya mbele mbele mwanangu? Nini tena? Maana da, hayo muongezi yako mwanangu, kwa ninapo kujua mwanangu. Hebu nipange kwanza mwanangu. Mwanangu, ni vitu vya kawaida tu. Si baby ana shida na hela? Shida na hela mwanangu.
Kumbe hilo tu mwanangu. Basi umpe tu bebi wako, kwani shingapi hapo, shida shingapi mwanangu? Aizidi hata 10 hata bukutano aizidi. Ila live mwanangu sio mbaya, ila ila aliyohitaji mwanangu ni budget ile ambayo nilianza kukusanya ya mali kiwanja. Shida na 1,052 hivi, alafu mimi na 1,050 peke yake. Umeona? Wewe inabidi nikakope buku mbili, kama vipi unikope nimpe baby? Maana si unajua leo itakuwa amebanwa sana. 1,052 mwanangu, acha kuniibia wewe. Baby vipi akuombe 1,050? Kwani anaenda kufanyia kitu gani? Da mwanangu wewe. Labda. Ila sio mbaya mwanangu, sababu wewe ni mwaminifu, mimi nitakuazima hiyo hela, alafu kama vipi ukipiga jogu fresh unanirudishia. Ila mwanangu angalia usije ukawa maskini, yani mwangu ukisa mwanamke, maana huo pepo tu ni mwanzoni mwanzoni, ushaanza kuomba 1,052 huko. Alafu sijui sana nataka kununua kiwanja nini. Ila sio mbaya mwanangu, kama unampa mtaji wewe mpe tu. Na mwanangu, yule mbona yuko fresh mwanangu? Yaani wewe niamini mimi, pale nimepata au sio mwanangu? Yeah. Hivi unadhani ni nini kitatokea katika sehemu ya pili? Je, baby atapewa ela? Na vipi kuhusiana na harakati za jamaa katika kutafuta maisha, kiwanja pamoja na mali? Atafanikiwa kuupepo ambao baby ameanza nao? Niseme usikubali kuikosa sehemu ya pili, hakikisha una like video hii, lakini pia una subscribe kama hujafanya bado, lakini pia pitia zile video ambazo zimekupita. Tukutane katika sehemu ya pili.